kutoka kanisa la mtakatifu Kizito parokia teule Rebu. Tunazo nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza, dini iliyo safi. Wimbo wa pili, una ujumbe wa familia takatifu, tunzi wake Mwalimu Deus. Sambamba na hilo, tutakuwa na vyombo vya muziki, tutakuwa na kinanda, ngoma, kayamba, manyanga, pamoja na filimbi. Na kiafya, tunaye mwenzetu yuko amevaa miwani, ana shida hiyo. Tunaomba mtusikilize na mtutizame kwa makini. Mateso yao kama sehemu ya